Shimanyula, sio jina geni katika ulingo wa soka humu nchini Kenya. Mwenyekiti huyu wa Kakamega Homeboyz anasema kuwa aliamua kubuni timu hiyo ya soka ili kusaidia talanta nyingi mashinani ambazo hazikuwa zikipata fursa ya makuzi ila kupitia kwa klabu hiyo. Kwa sasa wamepata sehemu ya kuchipuza talanta hadi katika ligi kuu ya soka nchini FKF. Geoffrey Mwamburi alisema naye na kutuandalia taarifa ifuatayo. Akitambulika kwa lakabu yake Toto aliyopewa na babake mzazi, sugura huyo wa soka kwenye klabu ya Homeboyz ameibuka kuwa jina kubwa si katika kaunti ya Kakamega pekee ila taifa zima kwa ujumla. Utawala wake katika fani ya soka umechochewa na subra, uvumilivu na mpango kabambe ambao umeshuhudia klabu hiyo yenye makao yake katika kaunti ya Kakamega ikiibuka mojawapo ya miamba wa soka nchini. Makuzi ya klabu hiyo yameandamana na tuno speciali, kwani mashabiki wengi kutoka ukanda wa magharibi sasa wanaitambua vilivyo na ikifuata nyenzo za AFC Leopards. Niliona talanta iko hapa inaoza, na nikaona watu wengi kama mfano waluya wanaamini AFC Leopards. AFC Leopards ni timu ya waluya, lakini kuangalia, nikiangalia hivi mpango ilikuwa inaniudhi zaidi, sababu niliona watu wengi wanakuta wengi wanaweka tumbo mbele. Mpira watoto wanacheza, soko wanacheza, imefurahisha watu sana, wamefurahia. Na tena wanaona ni wale vijana locals. Hatuna hiyo majina, hata ukiangalia tu wale foreigners ambao wako kwa hiyo timu hujaona. Swali ibuka hapa ni je, huyu Toto ni nani haswa? Mimi mfanya biashara hapa Kakamega. Mimi hufanya kazi ya transport, nafanya matatu. Mimi pia ni contractor, naunda barabara. Kando na soka, Shimanyula ameoa huku akijaliwa na watoto watano. Mafao yake katika fani ya soka pia yanajidhihirisha yenyewe shambani mwake katika eneo bunge la Lurambi. Shimanyula vile vile amechangamkia kilimo cha ufugaji samaki sawa na kilimo cha mazao tofauti. Huku vilabu shiriki katika ligi kuu soka nchini FKF vikiwa chini ya shinikizo la kutimiza matakwa ya kanuni za ukataji leseni maarufu club licensing, hilo halimpigi mshipa Shimanyula, kwani anasema timu ni Homeboyz mambo ni shwari kabisa na hawana shinikizo lolote. Geoffrey Mwamburi nikiripotia runinga.